Leo ni siku nyingine tena wapendwa, nawaletea mishono mizuri sana, mishono ya vitenge ya kila aina, magauni mazuri sana kama unayo yaona hapo yanapita. Ni magauni mazuri sana sana, yana trendi kila kona. Ni mishono mizuri sana kwa kweli. Ukihitaji kushona unaweza kunitafuta na ukashonewa mshono wako mzuri kama unaoona hapo, gauni kama hilo zuri sana. Ukitaka gauni fupi unashonewa, gauni ndefu kama hiyo unashonewa. Pia mishono ya mabi harusi unashonewa, ukihitaji unashonewa. Kila aina ya mshono utakao upenda wewe mwenyewe utashonewa. Kila aina ya mshono tunashona, mshono mbalimbali, mishono ya vitenge, ya vitambaa kama huo mshono, huo ni mshono ina kitambaa hicho amedesign vitenge na kitambaa cha tetroni. Hicho amedesign kitenge na kitambaa kilaini kama satini. Kwa hiyo karibuni sana ujione mishono kama hii. Ni mishono mizuri sana kwa kweli, ni mishono iliyoenda shule kama ulivyoona. Usisahau kusubscribe hii channel, unaposubscribe tayari pale umejiunga, ili ninapotoa tu video unapewa taarifa kwamba Veronella Urembo na Fashion ametoa video mpya. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi, mjione mishono tofauti tofauti kama hiyo niliyowaletea. Comment hapo chini, weka maoni yako, nitayafanyia kazi. Share hii video na kwa wenzio wapate kuona. Like, nawapenda sana, bye.